Folks, habari zenu. Name is EZRA ONDARA, content creator based in the city of Nakuru. Leo niko Lanet, Nyonjoro. Okay, Nyonjoro ni huku Lanet mwisho kabisa. Sasa tunatoka hapa, tuende mpaka Nakuru CBD. Enjoy the trip, ukijionea Lanet, nikikuelezea on the way mambo ambayo yako hapa Lanet mpaka tufike CBD. Let's go! Yeah. Alright! Off! Kwani kanataka kunyesha tena? Mvua inanyesha. Off we go! Nimetoka mahali inaitwa Tulivu Court hapa Lanet, where they have 3-bedroom bungalows for sale. Hapo ndipo nimetoka. So tuingie tao tukafanya kazi ingine. Alright, there we go. Kuna drizzle tu kidogo, kiasi yake tu kwa umbali, lakini nadhani visibility bado iko sawa. Despite your drizzle kiasi tu, si mbaya sana. Alright, so niko hapa Lanet. Hapa ni Lanet mwisho. Locals hapa wanaita Nyonjoro. Hapa mwisho. Right. Good. Yes. Very well. Exactly. So Lanet, along the road hapo kuna biashara. Kuna watu wame set up biashara pale along the road hapa Lanet. Like the face of Lanet, it seems a busy place. There is somebody usually asked me, Ezra, between Lanet and Baraka, ni wapi kume develop? And I always say, I give it to Lanet. This person has asked me this question like 3 times. So I give it to Lanet. Lanet is, you know, it's busy, you know? So kama saizi kule kando naona, you know, shops, Rubis ndoi hapa ilikuji kekwa juicy. You know, Oasis Center iko pale kando. Oasis is a center hapa Lanet. You know, commercial activities pale. Should I Twende. Stop. So Lanet is busier. So nimepita Oasis Center hapo. Hapo ni umoja tu. Right. Waki House, this building here on our right, the blue one, imejengwa juzi juzi. Takuja hapo nione wako na how many bedrooms. Saizi niko ina hari, going to another mkutano. In this car area, along the road again, I see there's an apartment there under construction. On my left, I see there's another one. You know, so the folks of Lanet here, they are tending to build along the road here. Along the road hapa. Lakini ukienda Lanet na huku nyuma nyuma, then unapata ni ocha ocha hivi. Okay, kingia Lanet nyuma ni ocha ocha, but the front here, the folks naona wanajenga. Kuna petrol station, kuna Shell, kuna Rubis, River ndo hii hapa. Mm-hmm. So kuna activity hapa Lanet. So Lanet kuna umoja 1, kuna umoja 2. Those are the main mini estates upper Lanet. So Lanet at large and then now the other small ones. So upper Lanet tuko pena the National Defense University Kenya. Tumeipita hapo on our left. National Defense University Kenya. It is based here in Lanet. Sasa on our left tumeanza military facilities. Ambazo ziko hapa Lanet kwa wingi. Hii naona ni inaitwa Joint Warfare College. Kwa hapa Lanet.
Naenda paka CBD, Lanet mpaka CBD. Aya, on our left again, Lanet Regional Hospital. Hii tuseme iko karibu kufunguliwa. Nimeona bado wakifanya some paintwork pale. When I was going this side, Lanet Regional Hospital. Next to it is the Kenya Military Academy. Wale watu wa military mulisomea pa Lanet mko wapi? There is one I know, ambaye saizi yako abroad, aliniambia alisomea hapa Lanet Military Academy, na kwao ni Njoro. So, iko hapo na wa left, Kenya, not Lanet Military Academy, Kenya Military Academy. It is based here in Lanet. Leo tuko na mbio kidogo. Taka kujua Lanet vizuri, uende na huku ndani ndani. You can just go and watch Nakuru beyond the city. Lanet. Lanet, Nakuru beyond the city. This is headquarters za nini, za brigade. Naone imeandiko nini hiyo, nini pita. But these are military facilities on our left. Paka kule mbele. Almost kwa junction. Bile tunenda kujoin sasa Nakuru Nairobi Highway. Military facilities on our left too. And of course, Pia, the proposed Nakuru Airport, it is right here inside the military facilities again. Kwa hapa Lanet, tunangoja bado. Ilini itawahi funguliwa. You're still waiting. Bado, another gate ya military facility inaitwa nini hii? Inaitwa nini hii? Kenya Rifles. Yes, hapo ni Kenya Rifles. Sasa tuko karibu kumaliza Lanet. Nakuru Nairobi Highway. Tuingia free area, section 58, tuingia CBD. Yesinta, nipopiga isimu mwalizo tupatane wapi. West side is better. Bet put on the west side. West side? Yeah. Bet me in a drive. Yeah. Huh? Put on the west side, Ezra. In 10 minutes to go up. Yeah? Acha gari. Gari? Hey, yangu ndo iko chini, yangu ndo inawacha. Oh, stima sako hapo. Yeah, that's better. So, thank you. In 10 minutes, we are there. Yeah. Pigia ude mwingine. Kio de mwingine mwambie ako wapi, mwambie tukutane west side. Ako wapi, how far is she? Right there we are. We just joined Nairobi Nakuru Highway.
We go like this a bit, like 200 meters. We take the U-turn, then we head to town. If you go straight, you go to Barnabas, you go to Pipeline, you go all the way to Nairobi. But we are going to town. So take that U-turn, and then we are going to town. Masamaji, how far is she? Oh, Wandabo website. Very well, sound. Website is better. Dokire kanyago hapo. EZRA Lanet to CBD ni kilomita ngapi? Siku ingine nilipima on my dashboard. It was 9 kilometers. Kutoka CBD mpaka Lanet. CBD yangu I counted from tower 1. That hapo sasa ndo the heart of CBD. So from tower 1 mpaka hapa Kiondo it is 9 km. The weather is good as of this moment, until of course tena the rains ifike masaa zake siwachilie. But for now, looking good. It's even hot actually. Kinju paints and cements now open in Nakuru. Yeah, that's a new business in Nakuru now. Mudo Kinju Sita Center blankets opposite mountain. Ako tu mali hapa free area. Mudo Kinju, wangapi wanajua Mudo Kinju? Especially kama wewe ni mjenzi, lazima unajua Mudo Kinju. You have to know various dealers wa hizi products za ujenzi. So Mudo Kinju ni mmoja wao. It's a beauty, this highway. I don't think there is any other highway in Kenya with trees like this, you know, in the central reserve there. This side, the highway, trees in the middle, and then the highway on the other side. And then even on our left there are younger trees, which one day they will be this size. But still, this place is a beauty, I'm telling you. Driving here first time in Nakuru, and when you get here, you just behold. The sight here is to behold. Thank you.
hapo sasa ndo section 58. Tuko na flyover moja huku Nakuru. Mbili. Tunangoja kien haijenge ingine. Sasa sikio watajenga lini. Eh? Kumeanza kuwa na poto waluko juu. Vehicle, keep distance. Ukiwa nyuma ya gari, somanga hizo hazard zimewekwa hapo. Do not overtake on the left. If you can't see my mirrors, I can't see you. Ideally hatuoni actually. Eh, hiyo tanki iko hapo inakuanga wide. So, jamaa ana view ya huko nyuma cha kinaendelea. So you keep distance with these folks. You can't see my mirrors, I can't see you. What does Nakuru mean? Chang Barak ni nani jamani? I see these tablets. Oil tankers. Zinakuwa zimeandikwa Chang Barak. Who is Chang Barak? There we are. We are not entering CBD. I'm going to West Side Mall. The famous mall in Nakuru. West Side.
Right, there we are. West side is right here on our left. Take West Road. Then we enter West Side. This is West Road. And there is West Side Mall.